badala ya msipi tutaweka nyororo. Twende hapa Nairobi, tupatie Sakaja hiyo huru baru, aweke mzee Dani. Ikifika hapa Kiabu, apatie huyu Moses Kuria na Kimani wa Matangi, na apatie Isongwa, wakibiza mpaka Nakuru. Nakuru apatie Kiheka, aipereke bio bio mpaka huko mzee tumkibize, aende mpaka Bodo. Nezo nikaniria Dwaito, onwe president wito. Asanteni sana. Harambe! Harambe! Andu aitũ mũrĩ okuo? Ũyũ nĩ ũrĩa tũraugire tũrathuura.